Kenya, nisikilize. Elekeze sasa hapo kwenyewe. Ile bebe mwanangu ulionitumbukitia nayo. Zalau. Kwanza nyewe mwanangu. Afu mwanangu, sikia leo nataka niongee mwanangu kitu kimoja kimeniuma sana na mimi kimeniuma. Wewe mtoto wa kike bwana. Sio sema mtoto wa kike. Ongea tumalize. Huyu mwanangu dogo janja namdai mwanangu lango mwanangu amiogo mpaka leo hataki kunipa mwanangu. Dogo janja mwachukulia poa au. Dogo nani huyo? Dogo nani sio mwenyewe unaona anajifanya kuruka. Ajikana dogo janja. Mimi hakuna msela hapa kijoni sija mtu mimi. Nani anatembea na kisu hapa? Nani Unatembea na kisu wewe? Mimi nakubenke. Sasa mnasikia, tulieni. Tusikie huko mtaani, yote huko mbali sana. Tinginya hapa mtaa. Hapa mtaani. Hapa pumbavu yote atajichengesha mwanangu. Tunafokoa. Sio aina hizo mwanangu. Si wote wana mwanangu. Ndio, si familia. Tunabichana nini sasa? 200 tu mwanangu, 200. Kwa kama nilivyokuambia kwamba tumefanikisha kwa kifupi na sasa tuna kiwanja kikubwa sana. Nilikupanga mwanangu.